بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طوبى ليو نيكو أنوانيا رمضان شهر الجود والكرم والانتصارات. مميز ورمضان مميز وأتواجي وكريم شندي كتوك وزارة واقف يا مصر نميمي بروفيسور أيمن الأعصر صفزات جيما نزاك ونزمون قم تكوفو مولو في أم بفياتا أنا يسامي كتيا كتاب تشاكي كتكتيفو. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والي وانا ويطوى مالزاو وسيكونا متشانا كوا سرنا ظهيري وانا أجير واو كوا ملواو مليزي ولا هيتكوا خوف جياو ولا هوا تهزنيك. نانينا شهودية كوا هكونا مونغو منجينا وبوديواي كوا حكي إسيبكوا منزي مونغو بتكوفو بكياكي هنم شريكا واكي. نانينا شهودية كوا بنويتو نمتمويتو محمد نمجاوا مجوم بواكي أنا سيما صلى الله عليه وسلم هكونا سيكو يوتي أمباي يمجاوا منزي مونغو متكوفو هو أمكا إنداني ياكي إسيبكوا ملايكا وويلي هم ترمكيا نموجا واهو سيما ewe mola wangu mpe mtoaji mbadala wa kile alichokitoa. Na mwingine husema ewe mola wangu mpe upotevu wa mali yule mwenye kuizuia mali yake. Ewe mola wetu msalie na umbarikie yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na mwenye kuwafuata na wema mpaka siku ya malipo. Amma ba'd. Na baada ya utangulizi huu, hakika ya dini ya Uislamu ni dini ya maadili, mfano bora na tabia njema za daraja la juu. Na miongoni mwa tabia njema hizo zilizolinganiwa na dini yetu tukufu, na dini hii ikatuhimiza tujipambe nazo, ni tabia za ukarimu. Hizi ni katika tabia za mitume wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na kwa maadili haya yanaeneza upendo na undugu miongoni mwa watu wote. Na jambo hili linafikiana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadi idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Na ukarimu ni sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu na ni jina miongoni mwa majina yake سبحانه وتعالى. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mkarimu na anapenda ukarimu. Na Qur'ani tukufu inabainisha kwamba ukarimu ni kutoka maadili ya manabii na wajumbe wa Mwenyezi Mungu, kama katika kauli yake katika kisa cha Mtume Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, bismillahir rahmanir rahim, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون. جاي مكفكية حديثي يا وجين وإبراهيم وناو هشيميوا ولبون جيا كواكي وكسيما سلاما نيايا كسيما سلاما إنيني نواتو نسيوك جويني أكيندك وأهالي ياكي. Na akaja na ndama alinona akawakaribisha akasema mbona hamli. Na Mwenyezi Mungu ametuhimiza juu ya ukarimu miongoni mwetu kama katika kauli yake subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wala ya'tali ulul fadli minkum was'a أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. كمعنى نوالي كتك نيني وين فضيلة نوصاء وسيابة كتوابة جمزاء نمسكيني نولي هاما كونجية يا منزمونج نوسميه نواتشلي مبالي جي نيني هم بيندي منزمونج akusameheni. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Wa yakulu jalla shanahu mathalu allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila
في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Mfano wa wanaotumia mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa punje moja iliyochipuza mashuke 7. Katika kila shuka zimo punje 100, na Mwenyezi Mungu humzidishia amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na mwenye kujua. Wa yakulu subhanahu wa ta'ala, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين. سيوما كوا من إلكيزا نيوس زينو أوباند ومشريكي نمغريبي بل ويمني أناي مؤمين من يزمونغو نسيكو يمويشو نملائكة نكتاب نمنبي نعنواب مالي kwa kupenda kwake jamaa na mayatima na masikini na wasafiri na waombao na katika ugombozi, na akawa anashika sala na anatoa zaka, na wanaotimiza ahadi yao wanapoahidi, na wanaovumilia katika shida na zara na wakati wa vita, hao ndio waliosadikisha na hao ndio wajilindao. Wa yakulu subhanahu wa ta'ala ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا نهو ليش تشكولا جويا كوكيبين دكواكي مسكينين يتيما نوفنقوا Hakika sisi tunukulesheni kwa wajihi ya Mwenyezi Mungu, hatutaki kwenu malipo wala shukurani. Hakika sisi tunaiogopa kwa Mola wetu mlezi hiyo siku yenye shida na taabu. Basi Mwenyezi Mungu atawalinda shari na siku hiyo, na atawakutanisha na raha na furaha. Wa yakulu nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam, anfiq yunfiqu Allahu alayka. Na kwa hakika mwezi wa Ramadhani ulikuwa na unaendelea ni mwezi wa utoaji na ukarimu na ungunaji na watu wote. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu zaidi ya watu wote, hususan katika mwezi wa Ramadhani. Na kadhalika mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, ayuha nnas afshu salama wa at'imu at'ama wa sallu bil layli wan nas niyam tadkhulu al jannata bi salam. ورغب صلى الله عليه وسلم في إكرام الضيف في كل وقت، فقال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. نكوهيب يوم تومي صلى الله عليه وسلم أكهميز جويا كليشة تشكولا كتك كلا وكاتي كما كتك كولياك صلى الله عليه وسلم إيو واتو إن زيني سلام من قنمينو نملشيني تشكولا نمصليني نإلهالي واتو ونلالا بس يمكن جياني بيبوني كواو سلاما. Na alihimiza sana kuwalisha watu na ukarimu wa wageni kama katika kauli yake, anayemwamini kwa Mwenyezi Mungu na siku ya malipo basi lazima amkarimu mgeni wake. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alibainisha kwamba anayeyafanya mambo kama hayo yote katika mwezi wa Ramadhani thawabu yake itakuwa ni kubwa sana. Na hii ni kama katika kauli yake, anayemfuturi mfungaji mmoja atachukua ujira wake bila ya upungufu sawabu yoyote kutoka ujira wake. Na maana ya hadithi hii ni fadhila ya mambo ya kheri katika mwezi wa Ramadhani ni kubwa sana, ili tusiwakute masikini yoyote bila ya chakula. Na jambo hili linaafikiana na kauli ya Mwenyezi Mungu, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kabisa mtafika wema mpaka mtoe katika vile mnavyo vipenda. Masahaba wote ridwanullahi alayhim walishindana katika utoaji na ukarimu, na walikimbilia kwa kuwapa watu sadaka ili kuitimiza amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kama katika kauli yake Mwenyezi Mungu juu ya masahaba ridwanullahi alayhim, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, bali wanawapendelea kuliko nafsi zao ingawa wao wenyewe ni wahitaji.
Na sisi sote siku hizi tunahitaji sana maadili kama haya yote, mbali na choyo au tabia mbaya ya ubahili na ubinafsi, ili kuhakikisha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma amana bi man bata shab'anan wa jaruhu ja'un ila janbihi huwa ya'lamu bihi, hayaaminina anayelala na ilhali anakula chakula cha kutosha na ilhali jirani yake ni njaa na yeye anayejua hali yake. Ndugu zangu Waislamu, ninasema kauli yangu hii na ninaoomba msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili yenu na kwa ajili yangu. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mlezi wa viumbe vyote, na rehema na amani ziwe juu ya mtume wa mwisho katika mitume na manabii wake Mwenyezi Mungu mtukufu, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaa zake na sahaba wake wote na atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu wangu Waislamu, hakika utoaji na ukarimu katika nafsi ni katika sura za juu na zeni cheo kikubwa cha utoaji huu, kwani hiyo ni sifa ya wakarimu na ni shime ya watu wema wenye maadili, na ni sifa ya juu mno ya daraja za utoaji kwa kuwahurumia watu na katika aina za juu za nafsi zenye utoaji na ukarimu. Na hakika katika sura bora zaidi ya ukarimu na wa nafsi ni kile anachojitolea mwanajeshi mlinzi wa mipaka ya nchi, akilinda nchi, ardhi, watu, heshima yake kwa uvumilivu na hamasa ya hali ya juu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulinzi wa siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu ni bora kuliko dunia nzima na vilivyomo ndani yake. Na anasema Mtume tena, macho mawili kamwe hayaguswa na moto, jicho lililolia kutokana na kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu na jicho lililokesha likifanya ulinzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwahi kupata vumbi miguu ya mia katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu na kisha ikaguswa na moto, na kwamba utoaje wa mtu yeyote mwenye kumhakikishia mafanikio ya duniani na kesho akhera. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha alladhina amanu subiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun, enyi mlioamini subirini na shindeni kusubiri na kuweni kuahi macho na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kufanikiwa. Na hapana shaka yoyote kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu anasema juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa shindi nyingi, kwani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani vita vikuu vya Badri vilituka ndani yake, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu aliwakirimu waumini kwa kushindi kutoka kwake, pamoja na uchachi wa idadi yao kwa kulinganisha na maadui zao. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walaqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tushkurun, na Mwenyezi Mungu alikwisha kunusureni katika Badri nani mlikuwa mnyonge, basi mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kushukuru. Ulipoamini waumini, je, haitakutosheni ikiwa Mola wenu atakusaidieni kwa malaika 3,000 walioteremshwa? Kwani ikiwa mtavumulia na mkamcho Mungu na hata maadui wakikukutokeni kwa ghafla, basi hapo Mola wenu mlezi atakusaidieni kwa malaika 5,000 wanaoshambulia kwa nguvu. Na Mwenyezi Mungu hakufanya haya ila kuwa ni bishara kwenu, na ili nyoyo zenu zipati kutua, na msaada hautoki isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, mwenye nguvu na mwenye hikima. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mji wa Maka ulifunguliwa mwaka wa 3 Hijiria, na katika ufunguzi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mfano mzuri wa kuigwa katika tabia njema, na hasa kwa msamaha, kusamehe makosa na kufuta makosa na usamehevu pamoja na upole. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya wale wote waliomfanyia vitendo vya kumzuru na uamuzi na waliokula njama za kutaka kumuua, kisha akawauliza
mnaona mimi nitakufanyieni kitu gani? Wakasema kheri ndugu mkarimu, na mtoto wa ndugu yetu mkarimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema endeni, kwani nini mko huru. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, vita vya tarehe 10 ya Ramadhani vilitokea mwaka wa 1393 hijiria, sawa na tarehe 6 mwezi wa Oktoba mwaka wa 1973, na vilikuwa ni vita vya utukufu na heshima ya nchi, ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu aliyawafikisha majeshi ya Misri kuangamiza jeshi la adui ambaye alikuwa anazani kuwa kamwe hawezi kuzidiwa kijeshi. Na jeshi la Misri likamwelekeza adui huyu kipigo cha kumvuruga na kumsamparatisha pamoja na kuondosha kiburi chake, na likaulazimisha ulimwengu wote uiheshimu Misri na majeshi yake na Waislamu wote. Na kauli mpinu ya wakati huu ilikuwa Mwenyezi Mungu mtukufu mkuwa pamoja na kufunga mwezi wa Ramadhani na kusoma Qur'ani na kusoma dua ya kweli. Hapo ndipo ulipokuja ushindi wa wazi na kumfukuza adui. Na hapa tunakumbuka jinsi jeshi letu la ulinzi ilivyojitolea kwa ajili ya nchi yetu yenye thamani ya hali ya juu. Kwa kujitolea roho za wanajeshi, Mwenyezi Mungu mtukufu aziweke mahali pema pemoni peponi wanajeshi mashujaa walilolala chini ya udongo na nchi hii kwa damu zao, ili kuitetea dini, nchi, ardhi na heshima yake. Na bado majeshi yetu yanaendelea kuwa ulinzi tosha wa Misri yetu yenye thamani na hali ya juu, na kwa umma wetu wa Kiarabu na Waislamu. Na bado wanajeshi wake watakilegezaji wa wajibu wao, wanaendelea na vita vitakufu katika kupambana na nguvu za ugaidi na uovu, na kila siku wanaendelea kujitolea upya katika njia ya kulinda usalama wa taifa na amani yake, utukufu na heshima yake. Na wanapupia wanajeshi hawa kufa kifo cha kishujaa kama wanavyopupia wengine majeshi, na wanavyopupia wengine maisha yao. Na wanajeshi hawa wako tayari kwa ajili ya kujitolea huku kwa nafsi, ambacho ni kitu chenye thamani kubwa sana, kwa ajili ya kuilinda ardhi ya nchi na kuukata mkono wa mtu yeyote mwenye kucheza usalama wa nchi hii na utulivu wake. Kwani katika kipindi chochote cha historia, jeshi limekuwa ndio ulinzi wa nchi hii na ngao yake, na historia ni ushahidi halisi yoyote. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba uzipe nyoyo zetu ucha Mungu wake na uzitakase kwenu. Wewe ndiye mbora wa kuzitakasa nyoyo zetu, na wewe ndiye akiongozi na mola wake. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.